This is Masi's bulb. So kama unawasha stima, Masi anawasha hii. Angalia vile imetengeneza nyumba. You see? Angalia vile imeaffect nyumba na hii. So today we want to remove this one. Tunataka kutoa hii. Na tupatie Masi zawadi hapa. So wale amu kupitia imaisha, hii ndio koroboi. Unafanya hivi. Inawekwa mafuta na kitambi. So unawasha. Hivo. Masi, itaiko na mafuta kweli? Aina. Aina mafuta hata? Ai, onge. Imagine, aina hata mafuta. Sinasikia, aina hata ma... aina hata mafuta, but... Ndia nawaishanga usiku. Majarabu kuwashe megata. So, Masi, kuna kampuni tunaita Power Africa Solar. Kampuni ya Power Africa Solar inafanya my installation ya masola zile kubwa kubwa za ma NGO, mashule na nini. Inafanya installation ya solar power. So wakasema tuchukue hii solar moja tukuletee. Na hii solar ni